بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. Leo Jumapili, mwezi tano katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, the light of peace inaondoka katika mji wa Mombasa, tunaelekea katika maeneo ya Mazeras katika mtaa unaojulikana Kasemeni. Twende moja kwa moja, tuungane safari yetu kama hii, twende kwa ajili ya kutukuza hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazotufundisha kwamba irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Twende pamoja mpaka Mazeras. Mfano wake hakuna. Hii ndo Mazeras, tumefika hapa kwa min ajili ya mwito wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iftar saim, kuwafuturisha wale walifunga, na the light of peace. Leo tumefika hapa kwa ufadhili wa ndugu yetu Amin na vile vile ndugu yetu Asad wanaifadhili the light of peace kufika hapa kuja kugawanya chakula kama hiki kwa maskini. Tumeweza kupata kiwango cha watu cha familia 70 mpaka 75 kwa chakula na mavazi kwa manguo, nguo mbalimbali, nguo za kike, nguo za watoto, za aina mbalimbali katika kustiri na kusaidiana katika khair. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie khair kama hii ya hawa wenzetu waliojitolea. Mwenyezi Mungu awajalie katika mizani hasana. Na haya ndio mambo ya kufanya. Kihakika kuna sehemu hizi kama hii zinahitaji msaada. Ndugu yetu, kuwa pamoja na sisi katika kusaidia wenzetu wenye kuhitaji zaidi. Shukrani, wassalamu alaykum.